Na Itália tem muita coisa que vive com o Sil, e me queimar no mar, que é sobre o poema, na admissão de Sil, na admissão de Sil, na admissão de Amos, que é sobre o poema, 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 a cacata, a rica, a cacata, o acasama, a mentira, a entrada, a cia, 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 a mimi leo tulipokuwa tunaishi ni kwa mtendaji. Mtendaji akasema mimi singizi mtoto wa kike ambaye amesahiriwa. Mama leo asubuhi tumeamka, ametubebesha vyombo, tumebeba wote, tumehamia sehemu nyingine ambapo ni vijijini. Hapo tulipohamia ni Kembai. Sasa yeye ameamka, ameenda kwa rafiki yake mwingine, na yeye alikuwa anatahiri, ndipo ameenda, sisi akatuacha nyumbani. Mimi nikaona sio vyema, nikaona nimepata nafasi hii niitumie kwa muda huu, labda kesho sitapata nafasi. Nikaondoka nikaja. Nilipofika pale kwa kijiji, mtendaji akanikatalia. Alivyonikatalia nikawa nimebaki pale. Tuko pale nje, mama mmoja anaitwa Mama Moza akaniita. Walikuwa rafiki na mama, akaniambia, eti umelazimisha utahiriwe? Nikamwambia ndio. Mimi lakini sitaki, akasema njoo. Kaenda pale kwake, akaniuliza una nguo zako? Nikasema nilichukua nguo nikaweka kwa jirani, ndio nataka nitafute pa kwenda. Akaniambia nenda ukazilete. Nikaenda kachukua nguo nikazitia kwenye kesi, watu wasinione, nikaziweka pale kwake. Ndio akampigia sijui nani simu, ndio amenipata na gari, nikaenda kituoni.